Hello, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, karibu subscribe, like na kushare. Leo tunajifunza namna ya kufanya simulation kwa kutumia talk as an external load. Kama unavyoona kwenye screen yako, hiyo ni simple structure ambayo tunaenda kuifanyia simulation kwa siku ya leo. Kwa tunaanza na kuchora structure yetu kama inavyoonekana. Nachagua front plane, nachagua normal. Unaenda kwenye center rectangle na set dimension. Tutatumia 60 kwa 60 mm. Baada ya hapo tutaenda kwenye fillet, unaweza ka highlight yote, unapiga tick, unaenda kwenye features, extruded boss, uta extrude kwa milimita 10, unapiga tick, unaenda kwenye sketch, unachagua cycle, unaipa dimension, tuipe dimension ya 30 mm. Baada ya hapo unaenda kwenye features, extruded boss, uta extrude kwa milimita 90, unapiga tick. Baada ya hapo unaenda kwenye simulation, unaenda kwenye new stud. Stud yako itaitwa static 1, lakini unaweza kubadilisha jina ukaweka shaft simulation. Ukapiga tiki, unaenda ku apply material, utatumia alloy steel, uta apply alafu uta close. Unaenda kwenye fixture advisor, utatumia fixed geometry, utaweka fixed, napiga tick. Unaenda kwenye external load advisor, leo tunatumia torque, utachagua face ambayo tunataka torque iwe applied, then baada hapo tunachagua cylindrical face kwa ajili ya kuseti direction. Baada ya hapo tunachagua amount ya torque ambayo tunataka tu apply. Tunaweza tuka apply 1000 Newton meter, ka accept. Baada ya hapo unaenda kwenye run this start. Baada ya hapo unaona matokeo ya study yetu. Sehemu ambayo inakuwa affected sana na torque itakuwa ni hapa, na ndio ambayo iko na hatari kubwa ya kufeli, kwa sababu stress kubwa itakuwa maeneo haya, ndio maana imekuwa rangi nyekundu. Asante kwa kutazama. Kama una maoni au ushauri unaweza kacha comment yako hapo chini, lakini pia kama una kitu ambacho ungependa kujifunza kuhusu SolidWorks unaweza pia ukacha comment yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video mpya. Asante.